Sisi yao odoaka tuvuke kwanza hii mto. Kuna maji maji kidogo tu, natafuta hewa. Look at this, maji maji inapita. Mimi ndio navuka, inaenda na huko. So natafuta power kwenda hii mlima. Nimekava 52 kilometers leo asubuhi, tunarudi. Kutoka huko hiyo ndio mlima, kuna ingine na ingine, ndio nimetoka. So tukaze tukaze tukaze, tukimbie rodi bwana. Stay fit, stay fit, stay fit, stay fit, stay fit.